kanze sali na sifu ndine mutema twine ligaki sali songa te kujukiza bujukiza barose constructions not musango munana munana chana munyasa mu mchinda mutano kwileko bagenda kuyamba kombi okuzimba big eye agambye full figure ebyo limu sikya bilimu nakula nditatu abana mulamba ebyo limu ebyo kisisiru byogendo yogera sikyali mwezo mbozi manyi full figure ade avudeyo ngatanisa kunga mumanyi awala mpa yada atanisa muwala mpa anebilala ngawe ya mbelela umbu avu mgambi ya sicha ina budewe vita ina makulu siviwa makulu bigi haya gambi full figure maibi gaya na imu mtu wabigambo ya yeah. Ula bae yesi likide na gamba chewu njisa akuze atawila ke bigi haya imu simu hali ngomu imbi 20 siri yawe zitenyo na yate bimba yugano muteka mfumo sometime Ninga siri yawe ya kujingirira Nee, aliko fefe mtambuli yako baiza we. Nebo imbi bonaba hizo kimbi ya Museveni kwa biga ya likukuluka watabani president. Webu zengeji ya mbili yako, nesha mtu walako, yes. Nabulichini. Ya matuwa gamba soko. Ya kubano ulimbo uruanja, nebasidika. Matuwa gamba soko ndecha paka chini manjake. So biga yomu kupo. Kupeta niko kuimba ajia kunyimba kwa imani kwa milioni milioni na ilani. Wadaa duwa mlami ya mbili gitali, tingara pinga nwe, sobe ya lapa watala. Ilaki mbeda waka imba kaka mbili ya kwa gala nyumu nangi. Ulimbo uruwa soke, nada soko ulira. Elugano kwa tada kwa nyimba we ndada ngada kukenzo. Nene nyimba za imba testigeli, kana zemba kwa ipita chifu. Nene uchiba kakaiti huko atamane president uche unya buye unya. Kwa wakuzo imba ya semba yu kukuba. Sio ya liyaba anja. Olizo tuwala mantu kula. Olizo tuwala mantu kula. Uja wonga ino lalu ya kukuliza. Olizo tuwala mantu kula ale mtufa lenga tulava. Wadoku zi physically fit bi kuna mukaga. Iti ya bigia ya semba yu. Mvili ya mwa kuchikiri. Za danti yezu. Anti, za mwule, za mtumule. Nene kia damu waka finya famo, sasa fiyo nati kate gerekeka. Na ye, nga wa gambi, nene kite mchemu sama nga wa inalake yo, itamuze nilimoji. Afine sende za zetereke. Afine mbiye chisiru nga wa gambi. Yes. Afine dala mbibi mtu wala mmasu. Nechi ya lau, kubamu kubia nga machupa kataina music, ni inga afuna smoother shows. Watch the game, kata wadubiwe uunya. So, kaya inalake. So full figure tayari nishikiliza. Mimi mtoto kiza ndio mdogo tunasoma huo. Kaza full figure muhimbi, zile ndio mweda vipi. Ndio bila hata muhimbi. Full figure naye muhimbi na yeye. So ya damu lumba nyo sunya ali mwavu, na hata hiyo watu kuani kama imiti ya muyamba ko. So full figure shimu maga wa bamu ya mulo kwa kasalini. Kwa ngati ya gende hii. E full figure ndoko Facebook ate wa mtawala promotion ya chiminachi. Wazi bamu ndele pesa za kola pesa isuka 15. Nda nga tuwana president. Ya tese mfuvuko oli Yakubo msirikale nyono. Mwini polisi ya mkwa hata. Akata hata abu liya mfuvuka mamekuda mkweka la kasa. Na hewe mtu na mwana la yizinga. Na wisa teke devu luji ngamba na hewe. Ule mfuvuka yinyini? Yes. Haipo liba mjiwa polisi. Polisi ya mfunye. Hati ngamba mfuvuka ya mjiwa. Katambi buke depuka mbaji zanyi ya batika wanda. So. Nyeze mtu ngamba na hewe. Sojo ni Yakubo nyono. Tini nyechifunye mchila na chenteke de. Zingazi. So. Sema njini na inji funye kulala. Nene, na posti yalo posti nga, na posti nye mzee nga, asimbro genda kapichulwa, na sako, iwa ziza Muganda we, Natasha. Amisi mbani sisi, nene nge da wawasi. Hala ni Muganda. Videke, videke. Taimu ilukamu, tegeliwa Muganda babadala. Na yeke, so, kuchino, tuja gena yu na. Yonevi tuuseo, wafi wa mungu kufesipu kusija kulimba kukola. Kani, wawari kubanga mbuda.